Mimi ni Fatma Matulanga na hii ni TBC Safari. Kuhusu mbio za riadha ambazo zinaandaliwa na kikosi chetu cha KMKM hapa Zanzibar ambacho zimeanza mwaka 2014, na chimbuko la mbio zile ni ushindi uliopatikana wa kikosi chetu cha KMKM kwa hapa Zanzibar kwa miaka miwili mfululizo, ndiyo chimbuko sasa la kuwa na utaratibu wa kusherehekea jambo hili kila mwaka. Mbio za kilomita 10 za kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM zinafanyika hapa kisiwani Unguja. Washiriki zaidi ya 300 wamejitokeza kushiriki mbio hizi kutoka Zanzibar na upande wa Tanzania bara. Vile vile kwa mara ya kwanza wameshiriki kutoka nje ya Tanzania, majirani zetu kutoka nchini Kenya na vile vile kutoka nchi Ujerumani na Australia. Kwa mara ya kwanza wameshiriki mbio hizi kulinganisha na miaka miwili nyuma. Kwa sasa hivi ni mwaka wa 3 toka mbio hizi zianze. Mwaka wa kwanza mashindano haya yalivyoanza hayakuwa na msisimko mkubwa sana. Mwaka wa pili mambo yalikuwa mazuri, lakini mwaka huu wa 3 mambo yamependeza zaidi kwa kupata washiriki wa kimataifa. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari, na ukaribisha kushuhudia mbio hizi ambazo ni sehemu ya kuitangaza Zanzibar na Tanzania na vivutio vya utalii vilivyo navyo. Viwanja vya makao makuu ya kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM eneo la Kibweni ndipo ambapo wana michezo hawa wanariadha wa mbio wamekutana katika eneo hili, wake kwa waume, kwa ajili ya kushindana katika mbio za kilomita 10, na hawa wametoka mataifa mbalimbali ndani ya Afrika na nje ya Afrika, na hapa wanaonekana wanaelekea katika eneo la mstari ili wasubiri kipenga kilie na mbio zianze, mshindi apatikane kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume. Mbio zimekamilika katika viwanja vya Maisara. Mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu kwa upande wa wanaume wakaonesha umwamba wao, na wote hawa watatu wamekimbia kilomita 10 kwa dakika 29 na kupishana sekunde kadhaa. Sawa mama zani kutoka Tanzania, mshindi wa kwanza kwa upande wa kina mama. Huyu ni mwanariadha wa kimataifa wa Tanzania. Ameshiriki mashindano ya dunia Olympic Commonwealth. Mashindano makubwa ya dunia. Ameshiriki mashindano haya. Haya. Yo. Back. Halo, hapo. Ya, huyo ni Sharon Murat. Amemaliza akiwa mshindi wa pili kwa upande wa kina mama. Koloni watu wabaya, hamwe nkata masikio.
Zakia Mrisho ameibuka kuwa mshindi wa tatu katika mbio hizi kwa upande wa wanawake. Dickson Marwa kutoka Dar es Salaam ndiyo mshindi wa kwanza wa mbio za kilomita 10 za KMKM. Mchezo wa riadha umemfanya aitangaze Tanzania na vilivyomo kimataifa. Kwa kweli tangu mwanzo ambao kilomita 9 tulikuwa pamoja, lakini mimi nimeweza kutumia uzoefu wangu katika finishing. Sababu anasema ndio mnaweza mkakaa pamoja tangu mwanzo, lakini katika ile tekniki ya mwisho unakuwa na je, nitaweza nitaishaje kushinde? Kwa hiyo mimi nimeweza kutumia finishing yangu ambayo ninajua mimi mwenyewe siri yangu. Kwa kweli ndio zina faida nyingi, sababu ukiangalia mimi wanasema mchezo ni afya, mchezo ni furaha. Vile vile imenifanya kuweza kufanyana na watu wengi, imeweza kunitembeza nchi mbalimbali. Kwa kweli mimi nasema mbio ni tuseme ni kama ni ajira. Mimi binafsi hapo naitegemea mbio, na ukiangalia hata maisha yangu, kwa kweli nilipotoka ni mbio imeweza kunifanya nijulikane kitaifa na kimataifa. Ukisema kimataifa, tunataka tueleze mbio zina nafasi gani katika kutangaza utalii wa Tanzania? Ndio, kwa sababu ukiangalia mbio kama Kilimanjaro Marathon inaleta watalii wengi kuja Tanzania, wanakuja kushiriki ile mbio. Wakimaliza ile mbio wanapanda mlima Kilimanjaro, wanaenda kwenye mbuga za wanyama huko kuangalia maajabu mbalimbali ya Tanzania vile vile. Na hapa Zanzibar wanakuja kuangalia mambo ya zamani, jinsi nchi yetu ilivyokuwa. Kwa kweli nasema mchezo kwa kweli inafanya watu wanafahamiana wengi, inaleta nani, inaleta utalii. Nashukuru kweli, vile vile napenda kushukuru KMKM walivyojitahidi, kwa sababu wameniambia mwanzoni walivyoanza watu walikuwa wachache, lakini mwaka huu wameanza kuboresha. Vile vile naomba makampuni mengine waweze kuwaunga ili hii mbio iweze kukua, iweze kuleta utalii kwa wengi. Umesema umeshiriki katika mbio kama hizi kwenye mataifa mbalimbali. Ndio. Huko unaitangaza vipi Tanzania? Nchi ambayo nimeweza kushiriki kwa mara ya kwanza ni South Africa. Ni muda mrefu kidogo, mwaka 2002. Toka hapo nikaenda Australia 2002, 2013. Nikaenda mpaka Ujerumani nimeenda, Italy nimeenda. Nchi mbalimbali duniani mimi ni India nimeenda. Tuseme karibu nchi nyingi nimeenda kwa kweli. Siwezi kutaja zote, nimeshiriki nchi mbalimbali. Nimeweza kuitangaza kwa sababu kishinda pale wanaandika Mtanzania ameshinda, na bendera yetu inaweza kuonekana kwamba kweli ni Tanzania. Ndio maana najifunia kwamba mchezo ni afya na mchezo ni ajira, na mimi ndio nimeweka mjini tuseme kwa ujumla. Ndio Lamek Tala, Mkenya, mshindi wa pili kwa upande wa wanaume katika mbio hizi za kilomita 10 za KMKM. Ni mara yake ya kwanza kupanda boti na kufika Zanzibar. Ametalii mazingira ya bahari ya Hindi kwa njia ya boti na amefurahia. Ndani ya boti pia amekutana na watu kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni, hali iliyomfanya aamini kuwa Zanzibar ni kisiwa cha vivutio vya utalii na pia inapokea wageni wengi. Ushiriki wake katika mbio hizi za kilomita 10 za KMKM umemfanya aijue Zanzibar na ataweza kuizungumzia popote pale atakapoenda kushiriki mbio za kimataifa za riadha. Ilikuwa nzuri, yani ilikuwa nzuri. Wazungu ni wengi, nimesafiri na boti, sijawahi safiri, it's my first time now come here. Nimesafiri na boti, wazungu ni wengi, lakini hapa sijaona wazungu wengi hapa. Kule kwenye boti? Kwa boti wazungu ni wengi sana. Hujaona wengi kwa sababu wazungu wanakuwa wako kwenye mahoteli na wanakuwa kwenye fukwe. Yeah. Kwamba wamekuja kutalii, ndio maana hujakutana nao leo asubuhi. Yeah. Ama maeneo mengine. Simeona tu wazungu wawili, yani wawili peke yake. Wangekuja kutia mbio moyo na nini, yani wachangie kidogo. Yeah, at least itakuwa vizuri. Yeah. Na unadhani kwa Kenya unaua unashiriki mbio gani na unachukua nafasi gani? Nimeshiriki mbio nyingi sana, nimekimbia Kisumu, nimekimbia Embu, kwa sababu jetu wa Embu Kisumu. Juzi nikimbia nyumbani Mombasa nikakuwa namba 7, na huko Kisumu nilikuwa namba 3, Embu nilikuwa namba 2. Na najitahidi kama mtu kama mimi, mtu wa pwani, si rahisi. Si rahisi, ni ngumu sana mtu wa pwani kukimbia. Lakini I'm the one. Yaani ni vigumu sana kupata mtu wa pwani anakimbia. Yeah. Lakini najaribu sana. Na ushindani unauonaje kwa Kenya? Ushindani ni mgumu. Yaani wakimbaji ni wengi sana. Competition is very high. So wakimbaji ni wengi sana. Yaani ni ngumu sana kuingia nafasi hii. Lazima ufanye mazoezi.
lazima ufanye mazoezi kwa bidii, na wewe hata coach kila siku ananiambia nifanye mazoezi kwa bidii na nivumilie. Mbio zina tafsiri gani kwa Mkenya? Hey, mbio ni kama yani vile, mbio ni kama vile kazi. Ya kama vile kazi. Yaani ni kipaa ni kama vile kazi. Tunajua sisi tunachoka kama kazi. Yaani maana hata umpata watu wamejenga magorofa na magari na nini au nakulia hapo. Wanalea familia zao na mbio tu. Ya hata unaweza pata kazi kupitia mbio. Ya. Ina nafasi gani katika kutangaza utalii wa nchi husika? Inachangia wazungu kuja wengi na nini, yani inachangia ile tourism, inachangia utamaduni. Kwa sasa ni kama mtu kama mimi nitoka Kenya, sijai kuja hapa. Lakini nimeona vitu vingi sana na nini, yani wageni. Pia wageni wanaona vitu yani vya kigeni gene. Yeah. Kuna baada ya mbio hizi kuna maeneo ambayo utaenda kutembelea? Nitatembea. Kuna wazangu watanitembeza. Yeah. Tandaa ufuoni, lakini Mombasa sijese mtu. Yeah. Unadhani nini kifanyika kuweza kuboresha mbio hizi ukilinganisha na mbio zingine ambazo umeshakimbia? Yaani I can see, yaani hii mbio ya leo yaani wameandaa vizuri, but yaani kubatu ukupenda maji kwa kila point, but hii mbio ni nzuri, wanalipa vizuri. Yeah, wanalipa vizuri sana. Yaani pesa iko imepangwa vizuri na pia yaani iko poa. Yeah. Wamejaribu. Yeah. Kitu ulichokifurahia wakati unafika unakuja Zanzibar ni nini? Boat. Yeah. Kwa hiyo umetalii? Yeah, nimeenda paka huko ziuma wapi kwa ya. Umefurahia Zanzibar. School na nini, iko sawa. Nchi gani nyingine mbali na Kenya umeshiriki mbio? Morocco. Only Morocco, yeah. Only Morocco na Tanzania. Na Uganda. Yeah. Nelson Mbuya, kutoka Jeshi la Kujenga Taifa, JKT Arusha. Ndiyo mshindi wa tatu wa mbio za kilomita 10 za KMKM. Huyu ni mwanariadha wa kimataifa. Tayari ameshaitangaza Tanzania na utalii wake katika anga za kimataifa. Mbio kama mbio zina nafasi kubwa sana ya kutangaza utalii wa Tanzania. Kutokana na nini? Maana mbio duniani, unaingia sehemu yoyote ile ambapo Mtanzania yoyote hawezi kufika pale. Eh. Lakini kupitia mbio unaweza ukafika. Na huwa wewe katika hizo nchi huwa unaitangaza vipi Tanzania na utalii wake? Mimi huwa naitangaza Tanzania kama Mtanzania, nikifika kule wakisema tuje na huyu ni mshindi kutoka Tanzania, pale nakuwa nimeshaitangaza nchi yangu na inajulikana kwenye ramani ya dunia. Nimeshiriki mbio mbalimbali, nimeshakimbia Faransa, Lyon Half Marathon, nakimbia nchini Brazil. So nimekimbia nchi mbalimbali. Kwamba pale wanapokuona unakimbia ile sehemu. Kwa mfano kama unakimbia labda Argentina pale, wakikuona pale Argentina, wanajua huyu ni mshindi kutokea Tanzania. Wazungu kama wazungu huwa wanapenda kujua mambo. Wana Google, wanaangalia ametokea Tanzania sehemu gani. Labda kama Arusha kuna nini? Labda Arusha kuna mbuga za wanyama kama vile Ngorongoro. Sasa pale ndo nakuta wanakuoji. Wewe unajua mbuga fulani ya wanyama inaitwa Ngorongoro, unamwambia ndio napajua. Sasa pale na wazungu kama wazungu sinajua wale wanasema labda muda fulani nitajipanga hata mimi niwe mgeni wako huko. Umeonyesha hata unielekeze mambuga za wanyama nini, huwa napenda. Ndio kama vile sasa nakuwa nimeshautangaza nini, utalii wa nchi yangu kupitia jina langu. Maoni yangu kama maoni yangu, nahamasisha vijana tuingie kwenye michezo, hususan mchezo wa riadha. Mchezo wa riadha ni mgumu sana, lakini huwa ni mzuri pale utakapokuwa nao serious, na mbio ni ajira. Ukikosa kukimbia vizuri, unaweza kuchukuliwa na majeshi kule wakakuwezesha ukafanikisha malengo yako.
kweli na uhakika. Shiriki TBC safari kwa kushare picha yako popote uliko, iwe bara, visiwani, ama sehemu nyingine kwa duniani. Share picha yako ukiona talii. Ramadhani kutoka Arusha ndio mshindi wa kwanza wa mbio za kilomita 10 za KMKM. Amekimbia kwa dakika 37 na sekunde 18. Ni mwanariadha wa kimataifa. Ameshiriki mashindano makubwa ya riadha ulimwenguni. Kwa tafsiri yake, riadha ni kuikimbiza pesa. Sababu mimi huwa nakimbia marathon kilomita 42. Na half. Kuna kesho kutwa nahisi nitarejea tena huku sababu ninasikia kuna milioni 3. Milioni 3 za nini? Ya half. Ya half marathon. Zanzibar. Hapa eh. Nahisi unajiandaa. Nahisi nitarejea. Ninavyoangalia. Utaki mchezo? Mwenzangu, hela ni hela. Umewezaji kuwashinda wanawake wenzao wenzako? Wanawake wenzangu inategemea dadangu na jinsi walipofanya zoezi na mimi nilipofanya zoezi na uwepesi wako. Kwa hiyo kila mtu hawezi mimi siwezi kukulinganisha wewe, sijui umetrain vipi na mimi sijatrain na wewe, kwa hiyo siwezi kujua umetrain vipi. Wakati wa mbio, zilipoanza tu mbio, nilikuona umeanguka. Kuanguka nili kuna mkaka mmoja alinipitia mbele akaa amenizuia kurudi hivi nyuma, kumbe akanipiga mtama nikaanguka. Lakini nilipoanguka nikaanguka tu kawaida, kaendelea. Na hapo walikuwa wengi washakutangulia mbele. Sababu mimi nilipoanguka yule Mkenya akaa amefika kama pale, nikafunga ile gap. Ukahakikisha unampita. Mimi mashindano makubwa haswa ni Olympic London, na haya ninaoenda Jumuiya ya Madola, na haya mengine nilikuwa naendaga tu mwenyewe Faransa, Italy. Kwa hiyo nchi nyingi nimeenda kwa kutafutia mimi masilahi yangu. Na ulikuwa unaitangaza Tanzania ukiwa katika hizo nchi? Ndiyo. Vipi? Ndiyo, na kama hii mbio nilioenda Ufaransa nilishika namba moja, nikakulufani, nikaenda London. Kwa ile time bado inanilinda, naenda tena Jumuiya ya Madola. Na sababu tunaitangaza nchi yetu kama Wakenya wanapotangaza nchi yao. Kwa hiyo ukienda nje unakuta unauliza, wewe ni wa wapi? Tanzania. Oh, okay. Unakuta bendera yenu. Kwa hiyo wanafurahi. Sharon ni Mkenya, ameshika nafasi ya pili kwa upande wa wanawake katika mbio hizi za kilomita 10 za KMKM. Amekimbia kwa dakika 37 na sekunde 38. TBC Safari ilikosa fursa ya kuzungumza naye kutokana na sababu zake binafsi. Mshindi wa tatu ni Zakia Mrisho kutoka Arusha. Amekimbia kwa dakika 38 na sekunde 43. Huyu ni mwanariadha wa kimataifa. Mbio nyingi za kimataifa kuwakilisha nchi, nimeenda Olympic 2008, nilienda Beijing 2012, tulienda Olympic London, mashindano ya World Championship mengi nimeshiriki. Na nishawahi kuwa namba 6 katika mashindano ya dunia World Championship. Yalifanyika nchi gani? Yalifanyika Helsinki. Mashindano nilioshiriki ni mengi. Siwezi kukumbuka. Kwanza nilianza kukimbia vizuri mwaka 2005 ndio nilianza kutangaza Tanzania. Mpaka mara ya mwisho 2016 kama sijakosea, ndio nikapata injury. Ila nilikuwa natangaza Tanzania. Kwa mfano ukiniuliza, naambia kwa Tanzania kuna mlima Kilimanjaro, Arusha, kama Arusha kuna mbuga za wanyama. Kila kitu nitangaza. Zanzibar kuna visiwa vizuri. Na ulipopata marafiki ambao walitamani kuja ya Tanzania? Nilipata contract, wengine walikuja wakatembelea mbuga za wanyama, wengine wakaenda Kilimanjaro. Mwanamke na riadha, unazungumziaje? Fursa? Ndiyo, ipo fursa. Ipo fursa kabisa. Sio kusema eti wanawake tunaweza.
ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa. Riadha haichagui mrefu mfupi, ni mazoezi na kupambana na kupigana. Ukisema sio kama mpira, labda nasema basket inahitaji mtu mrefu, riadha hata kama mtu mfupi yuko hapa lakini anakimbia. Kasim Hassan ndio mshindi wa mwisho. Yeye ameibuka kuwa mshindi wa mwisho. Simuoni kwamba wa mwisho, lakini kashika namba ya mwisho kwa sababu walioshiriki ni zaidi ya 300, lakini yeye namba alioshika ni 143. Kwa hiyo kuna watu ambao njiani wamekwepa mashindano hao, wametoka nje ya mashindano. Hongera kwa nafasi hii. Asante sana. Umekwaje umeweza kuchukua nafasi hii? Kujipanga tu, alafu baadaye ilikuwa mimi mwenyewe sendi ndio sana kutoka nilivunjika mguu. Sasa ile punzi ya mguu nilikuwa naulizia, lakini nimesema mazali mchezo huu kila siku nacheza nifikishe pambano hili. Ndio. Umevunjika mguu wakati wa mapambano haya au ajali, kabla? Ajali kabla tu. Kwa hiyo una tatizo? Na tatizo banyewe. Unazungumziaje mashindano kama haya? Mashindano si mabaya, naomba mwaka ujao uendelee tena na tutajaribu kujipanga. Unajipangaje sasa kwa mwaka ujao? Ndio nitakuwa fiti zaidi, kutokana na sasa hivi sijakuwa fiti mguu kwa naulizia. Sitaki niende mbio sana wala kidogo sana, kwa sababu nimevunjika si muda mrefu. Nafasi ya mashindano haya kutangaza utalii wa Zanzibar ikoje? Ndio itakuwa vizuri sana. Kwa wazungu waje wengi tupate kutangaza nchi yetu. Kwamba kumekuwa na kuimarika kwa mbio hizi. Na kuimarika huko kunatokana na nini? Kwanza kunatokana na idadi ya washiriki. Kuanzia mwaka wa kwanza ule washiriki wengi walitoka Zanzibar, na mwaka wa pili wakaongezeka kidogo kutoka Tanzania bara. Mwaka huu wa tatu wameongezeka washiriki kutoka Zanzibar, kutoka Tanzania bara, lakini pia na washiriki kutoka Kenya. Hii inaonyesha ni kwa kiwango gani mbio hizi za kilomita 10 zinazoandaliwa na KMKM kila mwaka zimeanza sasa kuonyesha au kushajiisha kupanua mahusiano baina ya nchi, lakini pia kuimarisha utalii ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na kama tunavyofahamu kwamba mbio hizi zimekuwa ni chachu ya mahusiano baina ya nchi na nchi, lakini pia chachu ya kuongeza urafiki baina ya watu na watu, na vile vile kunyanyua uchumi wa mtu mmoja mmoja na mataifa. Kwa hiyo kwa upande wetu uchumi umeanza kuimarika kwa sababu mbio hizi zimeanza kuleta utalii ndani ya mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Mwelekeo wa baadaye ni kuimarisha, ni kuhuisha, ni kuboresha suala la mbio hizi za kilomita 10. Lakini pamoja na mbio nyingine, yako mawazo mbalimbali. Mawazo ambayo kwa sasa tunayapokea na tunayafanyia kazi. Yako mawazo ya kuwa na Stone Town, manake Stone Town Marathon au mbio za kukimbia ndani ya eneo la Mji Mkongwe ili kuendelea kutangaza Mji Mkongwe. Yako mawazo ambayo yanapendekeza vile vile mara baada ya mashindano yale ya mbio, basi watu wawe wanaonyeshwa vivutio. Ni mawazo mazuri na ni mawazo chanya. KMKM kilomita 10, pia mbio hizi zimeshirikisha watu wenye ulemavu wanaotumia wheelchair takriban 7 kutoka maeneo mbalimbali kisiwani Unguja. Pia wameshiriki mbio hizi ambapo wao wamekimbia kwa takriban kilomita 2 na mshindi akaibuka upande wa wanaume na upande wa wanawake. Nini kifanyike? Wazidi kutafuta umo vijijini kama kusini, kaskazini, wapi, wazidi tuwe wengi zaidi. Unaambia nini watu wenye ulemavu? Mimi nakupongeza sana kila ushiriki. Nimekuwa mshindi wa mwanzo kwa sababu hii ni mguu wangu, saa 24 nao natumia. Kwa hiyo ishanizoea katika kiwiliwili changu. Kwa hiyo kutokea mshindi wa kwanza naona ni kitu cha kawaida, kwa sababu kila ninaposhiriki katika mbio hizi mimi nakuwa nachukua mshindi wa kwanza. Mbio za kilomita 10 za KMKM zinakamilika katika viwanja hivi vya Maisara hapa Zanzibar. Kama walivyoona washindi wamepata zawadi, lakini pia mbio hizi zilishirikisha wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 60. Wamekimbia kutoka Kisonge mpaka viwanja hivi kwa urefu wa takriban kilomita 2. Pia
watu wenye ulemavu ambao hawatumii wheelchair pia wameshiriki mbio hizi kwa urefu huo wa kilomita 2 kutoka Kisonge mpaka hapa. Umesikia nafasi ya mbio hizi na kuvutia utalii au kuitangaza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kimataifa. Kama ulivyoona, msisimko umekuwa mkubwa mwaka huu kulinganisha na miaka mingine iliyopita kwamba Zanzibar imepata washiriki wa kimataifa. Hii ni nafasi kubwa na nitosha zaidi ambayo itaitangaza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla na utalii wake. Tunatumai mwakani na miaka ijayo watu wengi Zanzibar itaita watalii kupitia mbio hizi. Mimi ni Fatma Matulanga na hii ni TBC Safari. Usikose kipindi hiki kila Jumamosi saa 3 kamili usiku na marudio siku ya Jumanne saa 7:30 mchana hapa TBC One, ukweli na uhakika.